Inakuwaje watu wangu wa nguvu, mimi naitwa presenter Ali, your entertainment PA. Leo niko in the streets of Nairobi, nipo maeneo ya archives. Opposite tu kuna maeneo ambayo wanafanya usafi wa viatu, na leo nimebahatika kupatana na the princess of comedy Africa, anaitwa Mora, ila naomba kwa maneno yake ajitambulishe kwa wewe mtazamaji. Kwa majina naitwa Milka Mora, social media naitwa princess of comedy Africa. Na wewe ni mcheshi na you make people laugh. Yes. Nataka tu kujua, when did it all start ukaamua kwamba, you know, mimi nitakuwa comedian? Okay, ilianza nikiwa huko Maseno University. Nikiwa first year, nilikuwa naongea kitu, watu wananiambia niko funny, nachekesha watu. I should go try in Churchill. Nikaendelea hivyo sasa. Mimi sasa sikuwa najua Churchill inapatikana wapi. Sasa mimi nikaingia kwa internet na Google Churchill Show. Yaani how to join Churchill Show. Hapo ananiambia aje ati sijui ulikuwa unaleta ni hizi vitu za Google. Una Google hii inakuletea vitu vingine. Wananiuliza, did you mean Chance Ndambuki? So na cancel tena. Nauliza how to join Churchill. Hiyo kitu ikanisumbua hivyo, ndio nikapata mabeshte wangu wenye walikuwa wanajua hizo vitu. Akaniambia ukitaka kujoin Churchill unaenda auditions first. Nikauliza auditions ni nini? Hapo ni 2017 hivi. Hiyo auditions ni kama interview. Akaniambia watakuja wanipitia siku moja. Ndio sasa wakanipitia siku moja. So mkatoka Maseno mpaka Nairobi. Tunaenda audition. Audition unajua inakuanga Tuesday. Na hiyo time kunakuanga na kutravelia usiku. Hakukuwa na curfew. Sasa tukatravel Monday usiku yote. Tunaenda Churchill audition. Sisi tukijua tumaliza audition, tunaingia kwa show kuchekesha watu. Wapi? We. 15 good months. What? End audition. Yeah. Ndio nikakuja kupewa show 2019. August na December mara mbili. After 15 months. After 15 months. No, hizo 15 months ulikuwa unaenda every month. Ama ulikuwa unaenda kwa mwezi unaenda? Every week. What? Every week. Every week audition ilikuwa inakuwa Tuesday. Show inakaa Saturday. What? Sasa unaenda Tuesday, unaambiwa ukuja kesho. Unaenda kesho unaona ni kama unafaulu. Alafu unaambiwa ukuja Thursday. Bado unaenda Thursday unaona ni kama unafaulu. Unaambiwa ukuja Friday, unaenda Friday. Unaambiwa you are not that far. Sasa unashindwa hizi siku zingine. Hizo amekuwa akiniambia nikuje. Kwani inakuwaga mfani? Lakini last day. Unaambiwa? You are not that fun. Go home, yeah. Nuna siku ya kwanza nikende audition nilikonga kani. Nao nilikuwa mwoga. Hapo kwa meza ilikuwa mwanaume na mwanamke. Na ulikuwa na kijaji audition. Sasa, umeanza kusema, umejintroduce majina yako, alafu nasema mimi ni mchekeshaji. Sasa unakwambia go on. Sasa kidogo kidogo, the worst thing kidogo kidogo, huyo jaji mwanaume akapigiwa simu, akatoka kwa mesa, akaenda akasimama sijui wapi. Kidogo kidogo na hiyo mwanamke naye akapigiwa simu, akatoka akaenda na hiyo side hiyo. Sasa meza ikabaki mimi na meza. Sasa mimi nika hold nikasimama. Sasa huyo naangalia huyo, naangalia huyo, naangalia na ngoja warudi. Alafu huyo mwanaume aliniambiaje? Ako kwa simu, ananiambia go on. Go on. So unachekesha nani hapo? Unashindwa. Hiyo chache ni kwangu mchezo. Uliambiwa uchekeshe meza. Sasa alafu unajaribu kuongea, unaambiwa go on. Yeah. Na niwe na meza. Yeah. Kwangu that TV. Breakthrough. Easy. Breakthrough. Ile siku yenye walikukubali kabisa. Ilikuwa gani? August date 26 hapo juu. Show ilikuwa 31st August 2019. Ilikuwa huko Bungoma.
hiyo nao nilikuwa nishapata courage. Nilikuwa nishakuwa na jokes. Akaniambia saa hii umekuja kuja. Tunaweza kukutrust kiasi. Ndio wakanipanga open mic huko Bungoma. First show. So audition ulifanya Nairobi? Bado ama ulifanya? Audition zikuwa nafanyika Nairobi. Carnival, kama si carnival ni kileleshwa. Na so the journey ijakuwa easy? Sasa hizo holidays, kama ni school holidays, tukiendanga audition zinaitwa huko Kani. Kurudi, unajua kuna time mosi niko narudi na mguu. Kutoka Kani hadi town na mguu. Sasa the fun thing is unasema, unauliza fare ni ngapi? Unaambiwa fare hadi town ni 40 bob. Ah, unaona ni kama wanakuibia. Unasema acha ununue mahindi ya mbao. Ununue mahindi ya kuchemusha mbao. Ya kuchoma mbao. Unapasuliwa na mayai mbili. Ukitembea tu mpaka gani? Mpaka tao. Ni kuibua ni kuibua sasa kitu ya 10 minutes hadi tao. Unakula kama 100 bob. Unatembea. Ndio. Ndio hakuna juu bio 40 bob. Eri utumie 100. Anyway, ulipiga joke gani hiyo yenye walikubali? Hiyo joke ilifanya ukubaliwe ilikuwa gani? Ni sambanga. Ati kuna wanaume unafaa kudate according kiatu wanavaa, na kuna wenye ufai kudate according kiatu wanavaa. Number one, wanaume ufai kudate, wanaume anapenda kuvaa sport shoes. Sport shoes ni ya kucheza. Huyu atakucheza na atatoroka pia mimba. Number two, wanaume ufai kudate ni wanaume anapenda kuvaa safari boots. Huyo utakuwa unamwona once in a while. Atashinda tu akienda masafari, masafari. Number 3, mwanaume pale kwa date, mwanaume anapenda kuvaa rubber shoes, rubbers. Huyo atakuwa na rap memories haraka sana. Na kama yeye mna date mnakosana, mnawachana, anakusahau, anakupata kwa njia next time, anaanza kukatia upya. Sasa mwanaume unafaa kudate, number one, mwanaume anapenda kuvaa gumboots. Yani kuwe kumewaka jua, ikuwe ni mvua, gumboots. Gumboots, huyo atakushikilia kaa gum. Alafu, number two, mwanaume unafaa kudate. Sasa, serious room unaona, mwanaume anapenda kuvaa Timberland. Huyo ameamua kuseto na wewe down. Ako na timba ya kujenga nyumba na ako na land. Hapo ni kuomoka. Kuna land Kamuru. Hapo ni kuomoka. Sasa Timberland na damu. Nice one, nice one. Hapo ukapewa kazi. Ukapewa kazi. Na hapo na ingine ilikuwa ya. Zenye nilipewa kisi. Ilikuwa nilikuwa nimesema ya cravings za mimba. Ati wasichana wanakuanga na cravings zingine za, ati kuna cravings za exaggeration na kuna cravings zingine za ukweli. Ati unapata mumelala na demu wako usiku na kuna boy. Alafu unasikia na kuamusha na kuambia ati babe, ati anasikia ukunywa, ati sijui mango juice, sijui juice gani. Juice ni ya nini? Na already kuna pancreatic juice kwa mwili. Alafu mara unasikia mwingine anakuambia ati anasikia kulamba mchanga. Sasa hiyo sina akiwa na mimba kitu fanya fanya anasikia kulamba mchanga. Mchanga ni ya kazi gani? Na already mwili yake imetengenezwa na mchanga. Lakini akitisha bedwe mchanga, mpea tu juu lazima atajifungua mtoto mchanga. Nice one. Hii ikakupatia kazi pia? Hiyo ikanipatia kazi pia. Alafu pia demu akiwa na mimba akitisha pesa, unajua zingine pesa inakuanga cravings. Kwanza akifika 8.9 months, mpewe. Akitisha pesa mpewe. Labda ni mtoto anataka pesa ya kukuja. Kwanza ikikuwa mtoto msichana, amebeba mtoto ya mimba ya mtoto msichana, mpea hata na ya kutoa.
hata unampea 10,000 na unampea na katatibo. Kapita. 10,000 kutuwa ni kati. One something. Yeah, mpenda 17. Yuhu mpenda nataka soya kukuja. Okay, tuko na Princess of Comedy Africa na watu pengine wanashangaa mbona tumekuja hii sehemu kupigia story hii sehemu. Hii ni sehemu ambayo Princess of Comedy Africa anatafutia riziki na ako na story pia. Tujuze, ni shughuli gani unafanya hapa? Hapa mimi ni mngarishaji wa viatu. Professional shoe shiner. Sina hata kangu kamengarangara. Ndio naona ya. Sasa hapa ndio nangarisha viatu. Nikitafuta riziki. Kweli. House rent, school fees. Kwa hivyo bado hapa unatafutia school fee. Umeniambia kwa Maseno University. Hii kazi nimelipa nao school fee kutoka first year hadi fourth year. So unajilipia mwenyewe school fee. Yeah. Okay. Sina unajua ukiwa kwa job school fee na kwa kidogo simu. Yeah. 22 to 24 hapo. Yeah. Oh, nice. Kiongeza na kahelp loan. Sasa ni kwa hustle tu. Yeah. Nimezoea. Yeah. So uko mwaka wangapi sasa? Nimemaliza 4 years. Nimebakisha tu teaching practice. Teaching practice nilikuwa nifanya January 2021, January to April. Nikakosa pesa. Yeah. Sasa ndio na hustle. Kuna ingine nisike kwa October. Niende October. Niende October. Niende na hustle. Yeah. Na ukishaingia teaching practice, safari ya comedy inaisha ama? Hiyo ndio inaendelea. Hiyo sasa nitakuwa na degree ya... Degree mbili sasa. Ya kuchekesha. Na ya kufunza. Mende mi ya biology chemistry teacher. Biology and chemistry. Si mnaona watoto wenu wataanguka mtihani. Na watakuwa na cheka mbaya. Zilala hata wakilala. Anyway, tumekuwa na the Princess of Comedy Africa, tumekuwa tukipiga story kibao na yeye. Na ningependa kujua tu kama kuna kitu chochote ambacho unataka kumwambia mtazamaji. It's your time. Atakupata wapi kwenye mitandao ya kijamii, vitu kama hizo? Kwa social media mimi naitwa Princess of Comedy Africa. Niko na accounts mbili IG. IG ya kwanza naitwa Princess of Comedy Africa. IG ingine ni Princess wa Comedy. Sasa hiyo ya wa Comedy ndio iko active sana. Alafu hizo zingine akina Facebook, Twitter ni bado ni Princess of Comedy kila mahali. Yeah. Alafu pia watu watie bidii, wafanye bidii. Yeah. Sikuna mtegemea mtu. Tegemea cha nduguye, ufa maskini. Yeah. Hii kazi, ujua watu wanadhara wingi kazi na imenisaidia. Ni kitu gani mtu ishe kufanya, mtu ashe sema ama ashe kufanya ukafeel kwamba anadharau hii kazi? Si nile customer anaweza kuja hapa akae, unamsalimia aitiki. Uta customer kwanza nishaisalimia akuitika. Nikafikiria hajasikia, akikuja hivi, akikata nikamsalimia, akuitika. Hiyo unasema sasa hajaitika. Mambo. Sasa unajua unabadilisha mambo ajaitika. Kamwambia habari ya asubuhi, anaambia wewe ni mimi sijakuja salamu. Umekuja ning'arishe kiatu. Unang'arisha unamaliza anasema John ukiweka rangi. Unaanza kurudia. Alafu customers kama hao kwanza wengi wanakuanga wa dirty boy. Unajua kupaka rangi inakuanga foot. Inakuanga foot. Lakini hawa kusumbua sumbua ndio hawana pesa. Ndio hawana. Alafu wengi ni wenye hapo. Unaona watu wengi wanapromoting hapo na lipanga vizuri wa tips. Yeah. Ni mahustlers kama sisi. Na kutengenezea unaenda kwa hustle sijui hapo OTC koja. Yaani hao watu wa ofisi hapa juu sijui GPU sijui ni 30 mbao wengine hata wanakataa kujipa. Okay, tumekuwa tukipiga story na the Princess of Comedy Africa. Natumai kwamba umejifunza mawili matatu. Ukajifunza kwamba kwanza usidharau kazi yoyote, pili tia bidii kwenye chochote ambacho unafanya na usimtegemee yoyote. Alafu cha tatu na cha muhimu kabisa, kipaji chako kinaweza kikakufikisha mbali sana. Huyu yuwasoma na huyu bado ni mcheshi. Bwana, mimi naitwa presenter Ali, your entertainment PA. Asante sana kwa kuwa mtazamaji mwaminifu, kwa kutazama, kulike, kucomment, kushare. Cha muhimu kabisa inakuwa ni kusubscribe na kujuza kwamba I will see you in the next video. Alafu pia mimi ambaye subscribe channel yangu. Yeah. Niko nimesahau.
Nilikuwa nimesahau, wanangu wa nguvu. Mimi naweka link yake kwenye description na waomba tu show some love, mwambieni kwamba nyinyi ni team presenter Ali, mwambie kwamba mtu wenu wa nguvu amewatuma kwa ajili ya ku show some love kwake yeye, show some love sana kwenye channel ambayo nitakuwa nimeweka hapo kwenye comment section. Naomba tu show some love, mwambieni kwamba presenter Ali amewatuma kwa ajili ya ku show some love. Mimi naitwa presenter Ali, your entertainment PA. Asante. Nilisahau.